Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Demon TV, kipindi hewani ni NDM ndoa na mahusiano. Tuweze kufahamu maswali makubwa ambayo inatakiwa uweze kujiuliza kabla hujarudiana na ex wako. Kuna wakati ama kuna kipindi fulani pengine mnaweza mkawa mlipitia ama mnaweza mkawa mlipita katika mahusiano na mkaamua nyewe kuweza kutengana. Na pengine sababu zinaweza zikawa ni kukosekana kwa uaminifu ama tunasema kuwepo kwa mapenzi ambayo kimsingi yalikuwa na mashaka ama wasiwasi mkubwa, ama kukosekana kwa heshima ambayo inastahili kuwepo katika mahusiano ama mapenzi. Na moja kati ya misingi mikubwa kabisa ya mahusiano ipo mitatu, ama tunasema hii ni mihimili mikubwa ambayo kimsingi inatakiwa iwepo ili mahusiano yaweze kufanya kazi. Na mhimili huu wa kwanza kabisa ni upendo, mhimili wa pili kabisa ni kuheshimiana ama tunasema heshima, na mhimili wa tatu ni uaminifu ama kuaminiana. Sasa inapotokea kuna changamoto katika mihimili hii, mara nyingi huwa inapelekea watu wengi kuweza kuachana na kutengana na nini, kwa sababu hili penzi huwa shakani ama tunasema huwepo hatiani na watu kuweza kushindwa kuvumiliana na hatimaye kuweza kuamua kutengana. Sasa kabla hujaweza kuamua ama kuchukua maamuzi ya kurudiana na mtu ambaye kimsingi ulikwisha achana naye, ni vyema ukajiuliza maswali haya makubwa ili kuweza kufanya maamuzi hayo, lakini pia ili uweze kuchukua hatua za kuweza kurudiana naye. Swali la kwanza kabisa la kuweza kujiuliza ya kwamba utakuwa tayari umemsamehe kama labda pengine alikuwa amekuchiti ama tunasema alikuwa amefanya udanganyifu, na utamwamini, ina maana uweze kufuta kosa lile liondoke kabisa kichwani mwako ya kwamba alikufanyia kitendo hicho cha kuweza kukuchiti ama tunasema alikuwa kwenye mahusiano na wewe lakini pia akawa anatoka nje. Hivyo inatakiwa uweze kumsamehe, lakini pia utakuwa tayari kuendelea kumwamini ama tunasema kuendelea kusimama naye katika hali ya uaminifu na kuingia naye katika mahusiano. Majibu hapo utakuwa nayo wewe mwenyewe. Lakini pia swali lingine la kuweza kujiuliza kabla hujaweza kurudiana naye, lazima uweze kujiuliza kwamba ni nini ambacho kilisababisha nyie mkaweza kuachana. Je, hicho kitu kikiwepo bado utaendelea kuvumilia ama tunasema bado utaendelea kumshikilia aendelee kuwepo na wewe katika mfumo wako wa maisha ya kimahusiano ama la? Hili ni swali ambalo inatakiwa uweze kujijibu wewe mwenyewe. Lakini pia swali lingine la kuweza kujiuliza ni kwamba umejiandaa vipi pindi ambapo itatokea tena atafanya kitu kile kile. Yaani mfano kwa mara ya kwanza labda mliachana kwa sababu ya uaminifu haukuwepo, ama tunasema mliachana kwa sababu ya kutoheshimiana ama kutokuwepo kwa upendo ambao ni halisia. Je, hata kama mkirudiana, jambo kama hilo likiweza kujitokeza tena ama likijirudia tena, bado utaendelea kuwa naye ama vipi? Na utaendelea kuweza kumpa nafasi hiyo kama mwenza wako ama kama mchumba wako ama kama mpenzi wako? Kwa hiyo inatakiwa hili nalo uweze kujiuliza. Lakini pia inatakiwa uweze kujiuliza, hivi ikitokea tena ya kwamba mmeachana, kwa upande wako itakuumiza sana ama utachukulia kawaida? Hili ni swali ambalo pia inatakiwa uweze kujiuliza. Lakini pia inatakiwa uweze kujiuliza kwamba je, kama hapo mwanzoni ama kama hapo awali mahusiano hayo yalishindwa kuweza kufanya kazi, je, hata ukirudiana naye kwa mara ya pili yatafanya kazi ama yataleta majibu ambayo kimsingi ulikuwa unategemea ama kutarajia katika mfumo wa maisha yako katika mazingira haya ya mahusiano? Kwa hiyo haya ni maswali muhimu sana inatakiwa uweze kujiuliza, na pengine yote yakiwa na majibu ya ndio ama tunasema yes, basi haina shaka unaweza ukarudiana naye. Lakini kama kukiwa kuna no ama kuna kusita kwa sehemu fulani, unashauriwa sana kutokuweza kurudiana na ex wako kama utakuwa na mashaka ama bado utakuwa na hofu ama kama utashindwa kumwamini, kwa sababu hii inaweza ikapelekea majuto makubwa sana kwenye mfumo wa maisha yako. Asilimia kubwa wengi ambao wamekuwa kirudiana na ex zao ama tunasema watu ambao walikuwa wamekwisha tengana nao, mara nyingi wamejikuta wakiingia katika majuto, na hii ni kwa sababu wamekuja kufanyiwa mara ya pili yale yale ambayo kimsingi yalikuwepo, ama tunasema wamejikuta wakipoteza muda zaidi kwa yale ambayo yalikwisha tokea hapo. Wewe unaweza ukakuta ukachukua muda mrefu sana katika hali ya kuwa na pati na huyu mtu ambaye kimsingi mliachana naye mkawa mmerudiana, alafu mwisho wa siku akaja tena akaondoka baada ya kumpata mtu ambaye kimsingi anaweza akawa amemstahili yeye ama anaona anastahili. Asilimia kubwa ya ma-ex wengi huwa wanarudi pindi ambapo unakuta mahusiano yake ambayo yalikuwa ni mapya amekwenda kuyatafuta hayajafanya kazi ama hayajafanikiwa. Kwa hiyo unakuta anarudi huku kuja kujaribu tena maji kama yanaweza yakafanya kazi. Na pindi ambapo itatokea utaendelea kuwa naye, na ikitokea tena amempata mtu mwingine, kuna wepesi pia wa kuweza kuondoka ama tunasema kwenda kule kule, kwa sababu
kama aliweza kufanya hichi kitendo kwa mara ya kwanza na akaamua kuondoka kwenye maisha yako akaenda kwa mtu mwingine, na maana ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo tena, na ini kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo kimsingi yeye kama yeye anaviangalia ama anavitafuta. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujiuliza sana maswali haya, kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukaingiza majuto kwenye mfumo wa maisha yako ama ukajuta. Asilimia kubwa ya watu wengi wamekuwa wakijuta sana, na hii ni kwa sababu wamejikuta wakirudiana na ma-EX zao, alafu wanajikuta wakiwa kwenye mahusiano na ma-EX kwa muda mrefu sana, kiasi ambacho mapungufu yale bado yanaendelea kuwepo, maumivu bado yanaendelea kuwepo, anashindwa kuweza kupona maumivu yake ambayo kimsingi aliweza kufanywa mwanzoni, na hii ni kwa sababu ya tabia hizi kuweza kujiendeleza katika mahusiano. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kulichunguza na uweze kujiuliza sana. Usikurupuke katika hali ya kuamua kitu, lakini pia usichukulie ni kitu ambacho ni rahisi sana. Wengi ambao wamekurupuka na kuchukulia ni rahisi wamejikuta wakiingia katika matatizo mengi, lakini pia wakikwama kwa namna moja ama nyingine na kujutia kabisa kwenye maisha yao, na hii ni kwa sababu ya kuchagua maamuzi haya ya kurudiana na EX kwa kukurupuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini. Wanasema matapishi ni kinyaa, siwezi kuyarudisha tena kwa kinywa. Kwa hiyo utaangalia kwa upande wako yanaleta kinyaa kiasi gani ama bado ni masafi. Niseme asante sana, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana tena katika kipindi kizuri cha N&M ama ndoa na mahusiano, kwa ajili ya kujifunza mengi zaidi na kuimarisha maisha yetu ya kimahusiano.